kuchafua serikali yako. Usikubali kudanganywa na vijana wale wamekuzunguka. Ati ukuje ufukuze naibu wa rais ambaye ako na wafuasi mamilioni ya watu. Wewe rais ukikubali hiyo utakosana na watu milioni 7 ya Mount Kenya. Kweli ama uongo? Ati wanamwambia rais atergadi kashabu akifukuzwa watu ya mlima Kenya watasahau miaka 3 watakuwa wamesahau. Eh? Sidi wanamudanganya? Ati hii watu ya Mount Kenya ni watu ya biashara. Hata ukifukuza kashagua uweke mwingine, baada ya miaka 3 watasahau atakupatia kura. Ni uongo si uongo? Nyinyi kuna kitu mnaweza sahau? Mnaweza sahau? No moriga noro. Wega dole wale huona uru. Wega ole huona ke? Rais tulikutendea mema kama watu ya mlima Kenya. Ulipe uzuri na uzu? Na upe watu hawa heshima ya mlima. Hawa watu ya mlima watajichaguliwa kiongozi yao. Nimeona wajumbe ya Rift Valley wakisema ati wanataka kuondoa waweke mwingine. Hawa hawezi chagulia sisi kiongozi wetu. Watu ya mlima ndio wanajua kiongozi wa? Tumekubaliana watu ya Meru na Embu na Kikuyu hatuwezi gawanywa. Wangapi wanasema hatuwezi gawanywa? Na mimi niwaambie, nyinyi mnapanga hiyo maneno, sisi hapana wajinga. Walitaka wapiganishe mimi na Kindiki, wapiganishe Kindiki na Ndende, wapiganishe na Waigoro, sisi hapana wajinga. Sisi ni watu werevu. Hii maneno tuliona wakati ya Rais Moi ya kupiganisha watu. Hii ni mambo tumezoea, lakini tumechanuka. Tumechanuka. Wangapi wanasema tumechanuka? Wangapi wanasema tumechanuka? Nasikia watu wanasema wafanye yote bora wasifanye nini? Bora wasifanye nini? Wafanye yote lakini wasifanye nini? Wapange jama yote lakini wasifanye nini? Watupangie maneno yote lakini wasifanye nini? Mimi niko na viongozi hapa nataka wamsalimie. Tuko na women rep wetu. Ni wenda kualia? Haya pada pada juu wacha hii mungwana wapa. Wapi wewe? Amero, Amero! Tolema mega? Ibo kenye tende pute pute